CS Online TV, we share the good news. Uamsho agenda yetu. Yes, na ripoti bado kutokea kanisa la TAG Kizuiani kwa baba makamu askofu mkuu wa kanisa la TAG Dr. Magnus Mwiche. Mahali hapa leo kuna ibada ya kuaga mwili wa mpendwa wetu marehemu mchungaji Dr. Samson Kameta. Niko na mama, yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe, lakini nimefurahi sana kumuona leo pamoja. Tupo kwenye sherehe ya kumwaga baba yetu, lakini kwanza nizungumzie naye mawili matatu kwa namna alivyomfahamu Samson Kameta. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Amina baba. Kwa majina yako ni nani, watazamaji wa CS Online TV wasiokufahamu? Kwa majina yangu yanayofahamika naitwa mama mchungaji Nicolina Msungu. Niko katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, Maranatha Kivule, Matembele ya pili. Yeah. Mungu akubariki mama. Poleni na msiba. Kwa kweli asante. Msiba umetuumiza, lakini tunajua Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina lake linabaki kuhimidiwa milele na milele. Yeah. Mchungaji ambaye sasa ni marehemu Samson Kameta amefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu sana, miaka mingi sana. Wewe kama mama mchungaji ambaye umekuwa muda mrefu lakini pia ni mchungaji, unaweza kumuelezeaje marehemu Samson Kameta? Naweza kuelezea kwa ufupi fulani. Mzee wetu Samson Kameta ni mtu ambaye amemtumikia Mungu kwa moyo. Unajua ile hali ya kufanya katika roho na kweli, alikuwa katika viwango hivyo. Lakini pia marehemu ni mtu wa watu. Ni mtu ambaye amekusanya familia, watoto, amezaa yeye, hajazaa yeye, lakini yeye ni mtu mwenye upendo, ni baba ambaye Mungu amempa neema ya kulea kwa kweli sana. Kwa hiyo hii kitu msiba lazima umeleta maumivu kwa wengi sana. Na sio tu katika familia anayoilea, kumbuka yeye amekuwa na familia ambayo ni kanisa. Lazima pigo limekuwa ni kubwa sana, maumivu ni makali. Lakini tunaikubali kazi ya Mungu. Hatuna namna. Tunaikubali kazi ya Mungu. Yeah. Mtumishi wa Mungu kama hivi anapoondoka, Mungu anapomtoa, sisi ambao tumebaki watumishi wa Mungu, tuna jambo gani kubwa la kujifunza kutokea hapo? Jambo la kujifunza, unajua maisha ya mtu yananena. Yale yaliyonenwa, yaliyo mazuri, tunajifunza kuyaiga. Tunajifunza kuyaiga, na tunapoyaiga maana yake tunaiga aliyoiga Biblia. Kwa hiyo sisi pia tunapaswa kuishi maisha ya Biblia, kwa sababu neno la Mungu ndio kiongozi chetu, ambacho kwa kweli tukikifuata hicho hatupotei. Kwa hiyo huyu baba tunapoongea habari zake kwamba amefanya vema, maana yake ni kwamba ameishi Biblia. Ameishi Biblia. Kwa hiyo alichotuachia maana yake tuiishi Biblia. Kitu ambacho tumejifunza, tunajifunza kuishi Biblia. Yeah. Swala mwisho kabisa mama, mchungaji Kameta alikuwa ni mtoto wa mchungaji, alikuwa ni mwana PCF, nawe ni mchungaji, una watoto. Una jambo gani la kuambia watu wachungaji? Nina jambo la kuambia watoto wachungaji. Kwanza kabisa, mtoto wa mchungaji tangu akiwa mdogo anajifunza maisha ya baba na mama kama mchungaji. Kwa hiyo ninachowatia moyo tu kwamba na wenyewe watoto wa wachungaji wafuate nyayo zilizo njema za baba zao za kumtumikia Mungu bila kujali mabadiliko, bila kujali hali ya ulimwengu inaendaje, kwa sababu Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo kama ni mabadiliko, basi yawe ni mabadiliko chanya.
kama wachungaji wetu, baba zetu wamefanya kwa viwango vya chini, basi wao wafanye kwa viwango vya juu zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wao wafanye zaidi, yani wawe na matokeo chanya zaidi kuliko pengine hata ya baba zao. Ninaamini kwamba hata baba yetu huyu ambaye ndio ameondoka, bila shaka amefanya zaidi pengine hata yalivyofanya baba, au kama hakufanya zaidi basi amefuata nyayo za baba yake ambaye amefanya hivi. Naomba utoe neno la faraja kwa watoto wa marehemu mke waliobakia. Neno la faraja ni kwamba kama tunavyoona mwenzetu amevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Imani ameilinda na mwendo amemaliza. Imebaki kwetu, kwa sababu huyu hatujampoteza, hajapotea. Naomba Mungu tu awape faraja, na kila mmoja kibinafsi amjue Mungu aliyemuita, amfuate Mungu anayemtumikia, aitende kazi ya Mungu. Huyu baba awe kioo kwake, awe kioo chema, ili kusudi katika mambo yote ambayo anayafanya basi aone kwamba anamuona Mungu mbele yake, ahakikishe kwamba anakusudia kumaliza mwendo salama. Na zaidi sana niseme pole, Bwana awape faraja. Sisi tunatamani kuwa na maneno ya faraja, lakini faraja zetu huenda zisikave sana, lakini ipo faraja ya Roho Mtakatifu. Yesu alisema nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine. Huyu msaidizi anatosha kuwa faraja sana akitegemewa. Kwa hiyo naomba mama yetu mpendwa mfiwa, yupo Roho Mtakatifu, ni faraja yako. Mungu na akufariji. Watoto wazuri wapendwa, Roho Mtakatifu ni faraja. Mtumainini Bwana kwa mioyo yenu yote, wala msisitegemee akili zenu, na mtaona neema ya Mungu hata katika hili pia. Amen. Asante sana mama. CS Online TV, we share the good news. Uamsho, agenda yetu.